unatafuta Otis? Haya, ngoja tu kidogo, ametoka anarudi. Habari ya mama? Mama ko sawa. Na baba? Pia anaendelea vizuri tu. Hey guy, hapa kuna story. Na nyumbani inasema aje? Kumetulia tu. Kumetulia? Hiyo ni mzuri. Otis angenishow tu ayuko. Ai, sasa hii ni awkward. Na nyumbani kuna mvua? Jesus Christ, si tunashare fence. Ni kama huku tu. Na ni bado mnafuga kuku? Niliacha kama mnafanya biashara ya kuku. Mnafuga? Hapana, tuliachanga kuzifuga 2003. Hiyo ni mzuri. Na sai uko class? Nilimalizanga primo. Sai nili graduate campus last week. Hiyo ni mzuri. Sijui nitoe excuse gani nitoke hapa. Sitaki aone ati sitaki kungoja Otis. Sitaki aone atadhani namhepa. Hapa kuna story. Hapa na yakuna.